I was scared being a mom. They think they'll be judged. Yeah, yeah. No, because nobody's prepared to being a mom. True. So kama mimi, I was confused. Nashangana pe mtoto mdogo naenda naye wapi? Mpaka niko nauliza nasi. Like a stranger. Yeah, a new person. A new person, yeah. A new stranger. And then you don't want to fail this person. Mm. So what now, marriage, how are you handling it? Paro alisemaje venye uko na ball. Okay, so by the way, kitu ilikuwa inani push, like inani pay hope, it's the fact that my partner alikuwa so into having that baby, like alikuwa very supportive. So Pluto was supportive? Yeah, yeah. I think yon ndo ilinipea nguvu. Wow, can I tell you guys? I'm shocked. Enye Pluto sinchukule vibaya. Niki kucheki-cheki sioni kama unaweza kakua that serious na yo. Wife's pregnancy and your new marriage. Kwanza venye mko kwa young na mko kwa limelight, I respect you, Pluto. Yani hiyo kitu imeni nice. Wow, so and the parents walikuwaje? Mom, dad. Okay, for my mom, hey, it was somehow hard telling her. But nilimwambia tu, it was all right. Alini support tu. Support. Yeah. So and the transition of now. Hey, so hapo ndo kulikuwa na chaos. The marriage and the pregnancy, you know, it was like my first pregnancy. Mm. Also for Pluto, how I experienced that thing before. Mm. When you just talk about that, the only thing Mimi I remember in my head was that time I was pregnant. And all I had was mood swings every time. So tulikuwa tunakorofishana sana, by the way. It wasn't smooth. Sometimes unapata na jam. And then my hubby hata ilewi mbona, na try kumuexplainia, but ako like, eh. He was even somehow insecure about it, thinking I don't want the relationship. Like, ayyo kukosana. A lot. Ayyo kukosana na nini? It was a lot. Ebu tuwa stress, sasa, twende, twende. Lakini sasa mimi nakwambia utuwa stress na mimi naogopa hizi. As the chairlady of wives, carrying a pregnancy is the hardest thing. Kwa sababu hormones zako ziko huko. So your mood swings is left, right, and center. It is not kujifanya. Na kama kawaida, men have to be men, women have to be women. So mina Pluto to on the side, tuongee nini? Man talk. Umene mwona pena cheza pool? Indi your favorite game. Umecheza for how long? Kama wani ya hivi. So hivi ya sana, but naeza kutandika mbili. Kila, saina naoma ina na. I love shooting pool because pool iko, there's something, mini kona history na pool. When I was in high school, that was my first business. I was going to shoot pool, kutengeneza pesa, kutengeneza ya kusaidia home. Hata si jikwat. Ile time nye unafile, kasapa kidogo, unataka kula kanyama leo, unajua maisha ya comrade. Ndiyo. Maisha ya comrade si rahisi. Mnakomeza na pale mnaingia mkoa kikosi au tukaa sita. Sajui ile ya max. Mnaekelea kila. Ile nyingine ya kila. Sasa pale mkichukua mambao na ni watu sita uko na 120. So ilikuwa na nyama studies. By the student, iko na nyama na viazi na mboga na kila kitu. Kila ni sunajua normally kuna kongana hii 8 ball yenye tunaekanga kwa triangle. Kila msiana pima zake, alafu after umemaliza kuweka zake kunaeka black. So the other one tunapanganga max 19-19 kwa between one nini moja, shimo moja to the other tunaeka 19 marks, and then mnaanzia from the zile marks zenye ni kidogo to zile marks zenye ni kubwa mkihesabu. And then mwenye atamaliza na zile marks kubwa ama hiyo ndio anashinda.